Habari yenu. Bwana asifiwe. Amen. God is good all the time. And all the time. God is good and that is. Na bado tuko tu. Sino hiyo? Hata kukinyesha bado tuko tu. Mimi nataka tushukuru Mungu kwa sababu yeye ndo anajua kwa nini tumekuwa na mvua kiasi hii. Unajua hata kwa mambo ngumu tukumbuke Mungu yuko. Na Mungu akona mipango kwa maisha yetu yote. He has good plans for us, plans for our hope and plans for our future. So mimi nawaambia poleni. Sorry about what has happened. Poleni sana, but tuko hapa kwa sababu tunawapenda. Tunawadhamini. Nyinyi ni watu wetu. Sawa sawa. Mimi nimekosa usingizi tangu juzi, nimeenda kila mahali Nairobi. Nimekuwa Mwiki, nimekuwa kwa Ruben, nimeona wale wameadhirika Lunga Lunga, wale viwandani, nimekuwa Kawangware, jana nimekuwa utalii hapa Juru Waraka, tukienda all the way to Kasarani. Tushukuru Mungu wale ambao tumebaki na maisha, kwa sababu tumepoteza watu 15 tayari wameenda. So kama uko na uhai yako, thank God for your life. Sawa sawa. Lazima tushukuru tu Mungu. Lakini tuzidi hii hata ni huko KTN huko Main TV. Hii inaanga huko juu. Vile naombea ni hivi. Leo asubuhi baada ile ilifanyika jana na juzi, tumekaa kama serikali ya county, tumekaa na serikali ya kitaifa. Mwenyekiti wa hiyo mkutano ilikuwa ni Rais William Ruto, akatuambia lazima tushirikiane. Sisi tumekuwa tunakutana na madcc's wetu, tumekutana na national government people na wabunge wangu, tumekaa chini. Tunajua ile uchungu ambao mnasikia. Mmepoteza manyumba yenu, mmepoteza manguo, watoto shuleni Monday, uniform, vitabu, sio mambo yote. Lakini si nyinyi ndio mlichagua serikali? Si nyinyi ndio mlinichagua? Mimi nikiangalia naona watu walinipigia kura kwa hapa, si ndio hiyo? Mimi kazi yangu ni kuwahudumia. Hata rais kazi yake ni kuwahudumia. Mimi nashukuru CHPs wangu. Wako wapi CHPs wangu? Naona kadhaa kwa hapa. Si wamekuwa na nyinyi? Wanawashughulikia. Na unajua hao ni employees wetu wa county. Na siku hizi mpaka rais ameongezea pesa yake. Yao kidogo wanapata. Ya leo tumeleta chakula. Chakula nashukuru Waziri Moses Kuria. Ameshikanisha pamoja chakula mingi ambayo ilikuwa iende maeneo mengi, tukasema madhare ndio watu waumia zaidi Nairobi yote. Hizo maeneo yote nimesema 60,000 households, that almost 30,000 ni za hapa madhare peke yake. Si ndio hiyo? Yes. Lakini nawaomba kama gavana wenu mniamini nikiwaambia kwamba kuna mahali hatutaruhusu kujengwa tena. Hiyo hatuongei tena. Mmenisikia hapo? Kuna maeneo sitakubali kujengwa tena. Kwa sababu maisha ni muhimu. Sawa sawa? Mtuachie tupange mambo ya affordable housing. Mimi nitawapatia priority kama watu wa madhare. Pia nyinyi muweze kuingia kwa manyumba zikikamilika. Sawa sawa? Ukae nyumba mzuri, iko na bedroom, iko na sink, iko na bafu, iko na maji, iko na choo, iko na hiyo nyumba. Na hiyo ndio program tunafanya na rais wetu. Sawa sawa? Sasa nyinyi mna deserve hiyo? Si mna stahili? Si nyinyi watu wa Nairobi? Na nyinyi watoto wa Mungu. Sawa sawa? Watoto wangu wa shule. Si mnajua mimi nawapenda sana. Na hakikisha shule zetu zote zipate chakula. Inaitwa dishi na county. Inaitwa aje? Dishi na county. Unaenda shule gani? Morrison. Juzi nikiwa na mheshimiwa Luoch nimefanya ground breaking Dururuno ya jikoni ingine. Hiyo jikoni itatoa chakula kwa watoto wengine 20,000 kila siku. Wapate chakula. Na watakuwa wanapata chakula. Watakuwa wanapata chakula kwa shilingi 5 peke yake. Asante
affordable. Shilingi tano si ni affordable. Yes. Unapata mchele, ndengu, maragwe, chapati saa ingine, nyama hata inaweza kuja saa ingine. Watoto wote okay, smart. So mimi nawapenda na walombo tofu. Na walombo tofu. Sasa watu wa Madhare. Madhare oye! Madhare oye! Madhare team! Madhare Tianara! Nataka mpige makofi kwa Waziri Moses Kiarie Kuria. Wana Madhare amjambo. Amjambo. Amjambo tena. Amjambo. Udo Kuria. Mimi hivyo nijue nimefika Madhare.